autorizo a cena com a chefe. Eu vou comentar fora para a Maria, a Maria vai escolher o preço, tudo teatro, a catar, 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 para a empresa. Tumecheza hii tournament kwa Sabadimba ambayo tumesubiri kwa muda mrefu na tumeweza kushinda. Tutapata time nzuri ya kuweza kupumzika, alafu baadaye tutaweza kurudi tena kwenye mazoezi ili tujipange na national. Kwa kweli ku defend title si rahisi kwa sababu unajua kila mmoja anakuja kuvunja hiyo record na kuchukua title ya coast mzima. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa vile tumetarisha na vile tumesai kwa wachezaji wetu, tume manage kupata tena hiyo trophy kwa mara ya pili. And